Tanzania. Vio. Vio, vio. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Bas. Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia? Saba. Kwa siku karibu 12 ama 13 tumefanya mikutano ama rallies karibu 70 na tutazidi kuongeza tukimizane na hawa watu wa vitandawili paka waanguke njiani. Jambo la pili, mimi nataka tushike sana yale mambo ya uchumi. Haya, ngoja kidogo. Ngoja. Haya. Hiyo ni uchumi bora. Namna hiyo. Wanajaribu kujitetea, eh? Haya, sasa mimi nilikuwa nasema hivi. Kwa mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya, mimi nataka niseme hivi. Wale ambao wako katika treasury, na mimi nazungumuza nikilenga waziri wa fedha Mheshimiwa Yatani, Mr. Minister of Finance, hiki ni kipindi cha lala salama. Tafadhali usiweke sahihi madeni ambayo unaweka haraka haraka kwa kipindi cha lala salama. These documents that you are going to sign in a hurry, kwa kipindi cha lala salama, Mr. Yatani, you will come to be haunted. Kwa hivyo, wewe usiweke wa Kenya kwa madeni wakati wa kipindi cha lala salama cha serikali ya Uhuru Kenyatta. We must be careful, we must guard our coffers as a people. Zile pesa zetu, tujue yale madeni tunataka tuyaingie ni yapi. Kwa sababu sasa, wakati umefika, wakati muhula wake unakwisha, muhula wa rais wa Uhuru Kenyatta unakwisha, hata yeye labda hata jua wanaweka sahihi kwa vitu gani. Kwa hivyo sisi tunasema, they should not commit Kenyans in anything that is going to put us in trouble. Hiyo ni message moja tunasema kama Kenya Kwanza. Jambo la pili, tunataka tuseme hivi. Tunataka serikali ambayo itakuwa hands-on. Mukisoma kwa magazeti, kuna gazeti moja leo, limeonyesha kwamba baraza la mawaziri ya taifa la Kenya hawajakutana kwa muda wa mwaka mmoja. Hii ni mambo ya hatari sana. Kwa hivyo tunasema tunataka serikali ambayo cabinet itakuwa ikifanya kazi yake, na kila department inafanya kazi yake. Na ndio kwa sababu tunasema Kenya Kwanza ndio ile ya kuungwa mkono. Huyu jamaa wa kitandawili, nikimalizia, mimi nilimbeba 2007-2008 tukiwa na Ruto. Hata Ruto alimbeba. 2013 ndugu yangu Weta na Kalonzo wakambeba. 2017 mimi nikambeba, Weta kambeba, na hata Kalonzo kambeba. Jameni, kwa Wakenya, mimi nataka niwaambie, huyu jamaa wa kitandawili ni mzito. Ni mzigo mzito. Na kama kuna kitu mimi nataka nishukuru Uhuru, ni kwamba wakati huu, yeye amechukua huo mzigo kutoka kwetu, ameubeba, na ikifika August, tarehe 9, Uhuru mwenyewe atasema hata yeye mwenyewe amechoka. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo serikali itakuwa ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama tumesimama pamoja kwa Kenya Kwanza. Asanteni sana. Sasa ndugu yangu Weta.
Ndugu zetu wa Kidhunguri, hamjambo. Hamjambo tena. Leo nina furaha.